kidogo. Leo unanuka problem. Leo nanuka problems. Sitaki amani. Nataka nikuambie hata leo hivi nimepigana na Muhindi kwa sababu alikuwa amenyamba kwa mkutano na nimemwambia hapa Kenya uwezi nyamba, juwezi mkenya. Bro nyamaza. Nataka niwaambie ukweli. Na ni ukweli ni hii. Sisi hatuna shida yeyote na Mluya. Hatuna shida yeyote na kabila yeyote hapa Kenya. Uwe uko mrengo gani? Lakini nataka niongee na ndugu yangu Nuru Okanga. Bro, elimu ni kitu ya maana kabisa. Kwa sababu leo unaweza ita press kwako ati umeanza kupiga gaucho. Na ujue Okanga, Okanga ujue tumekujua more than you know yourself. Leo nimekopesa English. In fact, I want to address this guy with a lot of care. Thank you. It is very unfortunate that is Okanga. It is very unfortunate that Okanga, wacha tu niongee Kiswahili. Okanga, huwezi jaribu kukuja kuvuruga hii nyumba yetu ya Azimio. Na kama umenunuliwa, Okanga tunakuomba rudisha hiyo pesa ama nini umalize maskini kwenu. Kwa sababu mama yako bado anaishi kwa nyumba ya Londiani, nyumba ya nyasi, Okanga. Na unajifanya hapo ati wewe ndio umejua kuongea. Nataka ni kuambie Okanga, safisha kwenu kwanza. Lakini usikuje ODM, wewe hakuna mtu amekujua ODM. Hata hauna namba yako, hatujui ni namba gapi ODM. Bwana wewe ni nyapeleka. Huyu jamani jateri. Asanteni sana. Kwa matini kama wa Kisumu, wanabunge power. Wanabunge power. Aje tusemane ukweli leo. Okanga, sisi tumejua nyumba ni nyumba ya mawe. Rafka si nyumba. Aje tuseme ukweli. Kila kitu umefanyiwa lazima uweke kwa TV. Mara unadanganya hapa juzi Raila amekununulia gari. Raila amekujua wapi Okanga? Watu waseme ukweli bwana. Gaucho alianzia party kitambo. Hiyo maneno unalenda kifua ulikunya nao maziwa hapa Nairobi kidogo unasema hata wewe kuna kifua unazopigana na Gaucho. Uwezi fikia Gaucho. Ambia kuje. Hiyo uwezi. Wewe umemaliza 9 months Nairobi, unajua guns gani? Unasema huko na guns. Ha? Hata juu kayoni kwa. Unasema huko na guns. Unaishi huko. Wewe mwenye naishi kwa sewage line. Gaucho naishi kwa estate. Mnalingana wapi? Hiyo kitu nafichana wapi? Waje watu waseme ukweli. Penye imefika, ukweli sasa itabidi. Na mimi nataka kusema vizuri. Profesa Wajakoya. Mimi nashangaa. Wewe pia mwenye nakupea advice. Ni mwenye hajafikisha hata class 4. Wewe ni profesa. Wajakoya unasema sijui kuna degree 26. Na advisor wako anasema ako class 3. Mnalingana wapi? Ni Okanga. Class 3 na degree si ngapi? Nalingana wapi? Wajakoya. Inafanya sasa wa Kenya wakuchukie. Aje tuseme ukweli. Penye iko nyinyi ndio mnafaa muweke amani. Na kama nyinyi ndio sasa mmefikia ile extent, wewe ndio unasukuma Okanga. Okanga kosane na Gaucho. Kitu mbaya kitokea hapo itakuwa nini? Watu waseme tu ukweli. Okanga, tafutana na Gaucho, mtengeneze maneno yenu na hiyo ishe hivyo. Nikiingilia maneno ya William Samoei Ruto, kijana wa Mungu. Ruto, umetubeba ujinga sana. Mimi naambia Ruto, omba Mungu sana ukufe mbele yangu. Mimi nikikufa mbele yako Ruto, na nipate pale cheo pale binguni hapo kwa jikoni. Niseme mimi ndio sasa napika. Jamaa wewe utakula tax. Utakula hii tax unatupeleka nayo mbio. Wewe utakula tax pale binguni. Pale binguni wale wanatoshana. Wenye unatafuta cheo hapa hata huko mimi nitatafuta ya kupika. Wewe utakula tax. Na kwa hiyo maneno, wewe Okanga tafutana na Gaucho, msema maneno yenu na ishe hivyo. Kuja hapa kama wana. Wana bunge wewe. I want to surrender this microphone to my fellow members. And I want to address one thing. We want to know the membership number or life member ya Okanga kwa ODM. Unajua, you know what we are saying this, Azimio ni nyumba kubwa. Tuko na Kenya, tuko na DAP, tuko na Jubilee, tuko na Wiper, tuko na yote. Na yeye asema nyumba ya siasa Raila Molo Dinga inasimamia categorically kwa Raila Molo Dinga. Akitaka kupiga siasa ya Selasia, achukue bunge yake, aende afungue bunge ya DAP. Hii bunge liko hapa ni Raila Amolo Odinga. Kwa kimombo inasemekana ODM. Fafanua, one dangerous man. Unajua hivyo? One dangerous man.
Na sasa nimeona kitu mzuri sana kwa TV. Nikaona yani watch motuch, yani breaking news. Kwa kijana nasema watch motuch, lakini kwa break na breaking news.